Hizi ni shangwe na burudani za Ufalme Concert. Zaina Neema Ministry wanakuletea Ufalme Concert ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ewe Mtanzania, ewe mwana Dar es Salaam, hii ni siku ya kujumuika pamoja. Tunakutana pamoja, tunasherekea pamoja na tunamsifu Mungu kwa pamoja. Ni siku ya tarehe 24 mwezi wa 5. Ni pale katika ukumbi wa Hadi Pro Sinza Dar es Salaam, na muda ni kuanzia saa 1 jioni na kuendelea. Hakuna kiingilio. Watu wote mnakaribishwa. Ufalme Concert, let the people of God praise him. Ni wakati wa wana wa Mungu kujumuika pamoja. Ufalme mimi.